staili. O staili. Wapitie mazini lo jazi bora Eric. Wow. 1 2. Wow, karibu. Ai chumbe. Umetoka ndani chumbe. Panga na siku kisanane. Hallelujah. Alama zuba kwicha ndugu tusilelembe tumenye. Hallelujah. Ndio ndugu kama nani mwene Tanzania leo. Tendovi umwete inasaele. Amen. Kinuke muna numwezi pora Eric nda ukevya. Numwe mani matele nye nuwa ukevya. Kome nadele vya. Uithingina mneza na asatu uwe mbutu kia kata. Pasili lini mwenu wa mwenye tuwewe. DJ. Oh, it's long.